Hello, I'm Jason Shikokoti, former King International, former Tusker captain. Naweza sema kuhusu history ya corona, tunaomba tupige mask, to sanitize, na to follow rules za government, na mambo itakuwa sawa. Kama una lap kwa kaka au acha kukimbia kila mahali. Na kila kitu itakuwa sawa, tuta overcome inshallah. Stay tuned. Follow Focus Live.